Hivi ulishawahi kukaa na kujitathmini katika mahusiano uliokuwepo au mahusiano yaliyopita? Yani ilikuwaje sikuona upande wake wa pili, au inakuwaje saizi sioni upande wake wa pili? Yani kwa nini ananionyesha red flags lakini inakuwa na zignore? Kwa nini ananionyesha matendo fulani fulani hivi ila nachukulia kawaida? Unaweza ukawa unajiona bwege, unaweza ukawa unajiona kama hazipo fulani hivi, yani haujielewi. Baadaye unaona it's okay. Hiyo doesn't mean that haukuwa na akili au hauna akili, haujielewi au haukuwa unajielewa, japokuwa ndani kabisa unaona kabisa sio sawa. Yani hapo ni kwamba ubongo wako uko chini ya ushawishi, au ulikuwa chini ya ushawishi na hasa ulipokuwa unaingia katika penzi jipya, au kwa sababu uko katika penzi jipya. Walioenda skuli wanaita manipulation. Katika video hii tutaangalia mambo muhimu ya kisaikolojia ambayo unapaswa kubofya stop hasa pale unapoingia katika penzi jipya, ili kuweza kujua upande wake wa pili mapema, kujua kama ni mtu sahihi, kujua kama ni mtu ambaye unaweza ukaishi naye katika mahusiano ya muda mrefu yenye malengo na yenye kutimiza malengo kabla halijakukuta jambo. Abdunnoor hapa. Kumbuka kujiunga na mimi kama wewe ni mgeni. Ukijiunga na mimi unakuwa unanipa nguvu zaidi. Kumbuka kutizama video nzima kwa sababu mambo mazuri huwa yako mwishoni na wengi hawayafikii. Kutoa maoni kama utanipata kinoma noma, lakini pia kulike na kushare kama hutojari, ili video iweze kwenda mbali zaidi. Jambo la kwanza unalopaswa kuzuia, zuia kemikali za kibiolojia. Ni kutonye dia one. Kitu unapaswa kuelewa, mapenzi sio mfumo wa hisia tu, ni mfumo ambao unahusisha kemikali za mwili. Naomba usikaze fuvu hapa ili tuelewane zaidi. Naelewa unajisikiaje napoanza mambo ya kemikali. Anyways, kitendo cha kumpenda mtoto wa mtu, mwili unaanza kwa kutoa homoni inayoitwa dopamine. Hii homoni mara nyingi inashughulika na addiction zote ambazo unazijua wewe. Kwa Kiswahili tunasema inashughulika na uraibu. Kwa mfano pombe, kwa mfano ngada, kwa mfano uroda, tafsida kidogo, hatutaki kuharibu mazingira, na hata vyakula na vinywaji vya aina fulani. Yani kwamba usipotumia kitu ile, mashilingi hayakae vizuri mwilini. Anyways, kwa hiyo unakuwa addicted naye. Kwa nini unakuwa addicted naye? Kwa nini unakuwa na uraibu naye? Usipomuona hautulii, usipoongea naye hujisikii, usipoona meseji yake unaona kama vipi tena, kumetokea nini? Ukiamka asubuhi, break ya kwanza ni kumtext good morning na vingine ambavyo hutaki kabisa ukavikosa kutoka kwake. Baada ya hapo anashuka mzee baba oxytocin. Hii ni hormone ambayo inaunda bondi, mnakuwa kama mwili mmoja. Hii ndio hormone ambayo inakufanya ujisikie uko salama unapokuwa naye, unajisikia raha, yani unamwamini kuzidi hata wazazi wako. Kila anachokuambia ni sahihi, kila anachotaka unaona yuko sahihi kabisa. Unakuwa unajisikia raha unapokuwa naye, unapozungumza naye, unapochati naye, lakini pia unamwamini kupita kiasi, hasa pale anapokuwa anakupa ushauri au anapokuwa anakuelekeza majambo. Hii hormone ndio hormone ambayo mara nyingi huwa inatufanyisha ujinga katika penzi jipya. Hapo unauelewa ujinga ni upi. Lakini pia hii ndio hormone ambayo inatufanya tunasamee. Akikuzingua leo unasema anyways kesho atakuwa poa. Hapa ndipo utasikia mtu anakuambia sina hali mie, nimezama kwenye kina kirefu cha huba. Sasa hizi hormone mbili zikiungana ni balaa tupu. Hapa ndipo akikufanyia kitu chema kwa mara moja, unaashumu kwamba ni mtu mwema siku zote. Ndipo anapokuwa anakuumiza mara kwa mara, lakini anaporudi na kuomba msamaha mara moja, unasamehe kiholela holela. Anakupenda mara moja kwa wiki, unaassume siku zote zingine alikuwa busy na mambo ya muhimu. Yani kiufupi, unageuza kibendera chekundu kuwa cha pink. Kwa kweli hichi ndicho kipindi ambacho walio wengi, hata wazazi, huwa tunawakanusha kabisa, hatuelewi wanachotuambia. Hapa ndipo utamsikia mtu anakuambia mimi nishampenda, waja watajua wenyewe. Sasa ngoja nikupe smart move ndugu yangu. Sasa jiulize maswali yafuatayo, na ukipata majibu yake utanishukuru baadaye. Je, mapenzi yake na busara zake ni muendelezo? Je, matendo yake anayofanya yanafanana na anachokueleza? Je, mtu huyu ni salama kwa uhusiano wa kudumu? Majibu yake yatapokuja negative, zuia dopamine, zuia oxytocin. Tumia akili ya kuzaliwa na sio ya kuwa manipulated. Jambo la pili la kuzuia, zuia mitego ya mabomu. Imagine mjeda aina ya mwanajeshi anapokanyaga bomu la kutegeshwa vitani. Unahisi anakuwa hajapata mafunzo mazuri au hana akili timamu? Jibu ni no. Sababu ni kwamba amekanyaga sehemu ambayo kuna bomu, na bomu lile limetegeshwa na limetengenezewa mazingira ambayo komando wa kijeshi au mwanajeshi au mjeda anaona ni salama kabisa kukanyaga, hakuna shida kabisa. Hivyo hata katika mahusiano, mara nyingi sio kwamba mtu hatari anakuja kwa kujionyesha, anakuja akiwa romantic vibaya mno. Anakutext kila muda, anataka awe na wewe mara zote, anakutambulisha kwa ndugu zake na rafiki zake, anakutoa out sehemu yoyote unayotaka, anakupa hela, anakupa chochote kile unachokitaka. Lakini pia anakuwa na kawivuivu fulani hivi, hasa pale anapokuta unasalimiana na wa kiume au wa kike, hasa pale anapokuta simu iko busy na wewe unasema huyu ndiye kabisa, ananipa malavidavi ya kwenda. Lakini nikwambie kipenzi, hiyo haimpi tiketi ya kumwamini 100%. Hebu tujiulize, vipi kuhusu msemo wa Kiswahili unaosema shetani kavaa ngozi ya kondoo? Vipi kama nia yake ni kukutumia tu? Vipi kama nia yake ni kuchukua vihela vyako tu? Take this dear one. Kama nilivyosema, sio wengi tunapata mahusiano mabaya kwa sababu hatujielewi, ni kwa sababu tabia zake zinakuwa zimejificha mwanzoni, hasa kipindi cha honeymoon. Yani
penzi jipya. Hebu tuongee kidogo kuhusu kukutext kila mara, kukupigia simu za kunong'ona usiku, kukutambulisha kwa ndugu zake na rafiki zake, kuhusu nitumie picha yako, sijui picha gani, unajua mwenyewe, nimekumisi kibao. Finally ubongo wako unasema nimepata mtu anayenimatch, ananionyesha mapenzi. I'm telling you, hayo sio mapenzi at first, ni bomu linaandaliwa. Kwa nini nasema hivyo? Anakutia kwenye wavu mwanzoni kabisa, kabla hajaanza kuonyesha true color. Anakufanya ujiwekeze kwake kihisia na kiakili kabla hujamjasusi vizuri. Sasa kwa nini upasi kuruhusu hii kitu? Mapenzi sio hicho anachokifanya. Mapenzi ya dhati huwa yanajionyesha yenyewe. Yanajionyeshaje? Ni pale kwa kuwepo pale unapomhitaji zaidi, kuheshimu na kulinda utu wako, kukuweka katika mipango yake ya baadaye, kukuweka wazi kwa kila jambo, na wema wote ambao unaufahamu wewe. Hicho anachofanya, anaandaa bomu ambalo litakulipukia baadaye. Jambo namba 3 la kuzuia ndoto za linacha. Naomba nikuulize swali kabla hatujaendelea na pointi yetu. Unampenda yeye au tayari kuna picha fulani hivi umeshalitengeneza kwake ndilo unalolipenda? Jibu bakia nalo. Anyways, mara nyingi hauumii kwa sababu shemeji alibadilika. La, unaumia kwa sababu umeona alikuwa ni nani. Trust me dear one, walio wengi huwa hatupendi mtu kwanza. Tuna fall in love na ndoto aka maono. Kwa mfano, tutakuwa na watoto wazuri, nitatamba naye kitaa, tutaishi kwa kupendana, atanijali na kunilinda miaka yote. Sasa kaa kwa kutulia. Hapa huwa pana shida moja. Unapokuwa katika penzi jipya au mahusiano mapya, mara zote ubongo wako unaanza kukusanya shahidi, mambo ambayo yatathibitisha ndoto zako. Kwa Kienglish tunasema confirmation bias. Hapa mara nyingi huwa tunaangalia kitu kinachoendana na ndoto zako na maono yako. Kile kinachoingia katikati kupinga ndoto zako, maono yako, unapiga chini, unaona ni majaribu. Anajibu vizuri mara moja, unaona yes, amekuwa matured. Unasahau kwamba mara zote huwa anakujibu vibaya, anakujibu short. Anaomba msamaha mara moja, unaona yes, sasa ameanza kujielewa. Anakupenda weekend moja, unasahau kwamba alikuchunia siku 3 zilizopita. Yaani kiufupi, ubongo wako unakuwa wakili wa kutetea maono yako. Ila sasa, kwa nini hupaswi kuruhusu hii? Pale utapambulia patupu, ndoto zako zitapokuwa zijakamilika, utaanza kuasimu kama ulikuwa ndotoni. Ni sawa na kuota umeokota hela, alafu unaamka hata 100 una. Na hakuna kitu ubongo haupendi kama kuwa na matarajio 100% ya chanya na yakaenda kinyume. Ndio maana unasikia mtu anasema, nilidhani atakuwa wakitofauti, nilidhani atabadilika. Sasa kipenzi, kuzuia hii isije kutokea, zuia ndoto za linacha. Jambo la 4 la kuzuia, zuia kuogopa kutoka. Hapa napo kuna neno. Naomba nitoe mfano kidogo. Nitatolea mfano wa wacheza kamali. Mtu anayecheza kamali, inaweza ikawa ya karata, inaweza ikawa ya kidubwi, inaweza ikawa ya kete, inaweza ikawa ya kubeti. Kamali yoyote ile ambayo unaifahamu wewe, huwa ni mtu ana roho ngumu na roho ya uvumilivu. Huwa mara nyingi anacheza kwanza akiwa na matumaini makubwa. Yes, anaweza akacheza akala mara 1, mara 2, mara 3, ya 4 akaliwa, ya 5 akaliwa, 6 akaliwa, 7 na kuendelea akaliwa, lakini akaendelea kuvumilia. Akacheza mpaka hela yote ikaisha na akaenda mbali zaidi na kukopa akakopa. Nafsi inakuwa inamwambia kwamba wewe endelea kucheza, utarudisha. Ila nafsi nyingine inamwambia stop hapo, deni linazidi. Yaani hapo na mahasira juu, haelewi kinachoendelea duniani ni nini, lakini bado anazidi kucheza. Mwisho wa siku anaumia, anajikuta na deni kubwa, anajikuta kafilisika. This happens in relationships as well. Mara nyingine mahusiano ni magumu kutoka, hasa pale unapokuwa unajua shemeji anakuumiza. Unataka uendelee kuwepo ili siku akianza kupenda naye akaanza kuingia na wewe umtandike bomu. Na mara nyingine sio kwamba huoni tatizo na sio kwamba hutaki kutoka, ila ni kwamba nafsi inakuwa inakunongoneza vitu fulani hivi. Nafsi inaweza ikakwambia yafuatayo: hivi unapotoka, vipi kuhusu uwekezaji wako? Mbona kama umewekeza naye vitu kibao, gari, nyumba, watoto na mara nyingine biashara na hata muda wako pia. Vipi watu watakuchukuliaje unapoondoka na kuacha vitu hivi? Vumilia bwana. Watu wengi mara nyingi tunahisi kubaki katika mahusiano ambayo yanakuumiza kwa kuangalia vitu hivyo itakuwa ni subra, but let me tell you dear one, hiyo sio kitu ya subra wala sio kitu ya ujinga wala kutojielewa. Ni issue ya kisaikolojia. Hapa mara nyingi tunakuwa tunachungulia hisia zetu, tunachungulia muda wetu, tunachungulia maisha yetu ya mbele yataanzia wapi, tunachungulia vitu kadhaa wa kadha ambavyo tumeviwekeza na wapenzi wetu. Hapa ndipo huwa tunajiambia kwamba ngoja niendelee kuwepo, niendelee kuvumilia, pengine mambo yanaweza yakawa mazuri, japo unaona kabisa hakuna kinachobadilika. Jambo la pili ambalo nafsi yetu inatuambia mara nyingi huwa ni athari za upweke. Hebu tujaribu kuhusisha swala la upweke na kuondoka katika mahusiano yanakuumiza. Maswala ya kwamba sina furaha lakini at least ninayo wa hivi, nikienda huko naweza nikakosa furaha zaidi. Hakuna aliyekamilika duniani. Pengine hii ni kawaida tu katika mahusiano, nikitoka nitapata balaa zaidi. Hii sio kwamba unataka wewe, ni ubongo tu unakutengenezea mazingira ya kwamba wewe endelea kubakia. Ukitoka utapata balaa kubwa zaidi. Lakini pia unasahau kwamba unapokuwa mpweke, unapokuwa alone, kuna faida zake ambazo nilishawahi kuzitaja na ni faida 4 tu. Kama utataka kuzijua, tembelea katika playlist yangu, utakutana na video imeandikwa unapokuwa mpweke
ukumbuke faida 4 utakazozipata. Lakini jambo la tatu, kuna nimezoea shida hizi. Hii mara nyingi inatokea kwa watu ambao makuzi yao yamekuwa ni ya dhoruba, yaani maisha yao yamekuwa ni ya mshike, ni ya kuumizwa tu. Wameteswa kisaikolojia, hawakupata upendo zaidi ya masimango, wamepigwa sana vibomu, wametumika sana. Sasa kama we ni miongoni mwa hawa, unaona poa tu, ngoja niendelee kubakia kwa sababu nilichokiwekeza tayari siwezi kukiharibu na nimezoea shida hizi. Yaani unaassume kwamba wewe ndicho unachostahiki kwa muda huo, yaani maisha yako ni ya hivyo tu, na ukaassume kwamba hata huyu angalau waliopita je nitakaokutana nao baadaye. Sasa kwa nini unabidi kustop kuogopa kutoka? Kwanza, ni bora kuanza upya kuliko kuendelea na maisha ya maumivu. I'm telling you, utakufa siku sio za kwako. Unapoishi kwa stress, unapoishi kwa maumivu, mara zote utajiletea maradhi na ulemavu usiokuwa wa kwako ambao ukuzaliwa nao. Kwa mfano, unaweza ukaleteleza maradhi ya pressure, ukaleteleza maradhi ya tumbo, kisukari, vitu kama vile pale. Sasa tumalizie kwa kusema sio kila mtu ana mapenzi ya dhati, na sio kila mtu mwenye hisia kali anamaanisha kwamba ni mtu sahihi kwako, na sio kila unavyokuwa unasisimka, unajisikia unasisimka fulani hivi inamaanisha una mapenzi ya dhati kwa mtu yule. Pengine mwili wako unasisimka kwa kuhofia kitu fulani. Sasa nikwambie Diawan, badala ya kuendekeza kemikali za mapenzi, kuendekeza maono, embu jiulize maswali yafuatayo. Unawezaje kujilinda bila kufunga moyo wako kumpenda mtu yule? Unawezaje kupenda bila kuingia katika maumivu ambayo hujitambui? Jibu sio kuacha kupenda wala kuhisi, jibu ni kujifunza kuelewa hisia zako. Sasa nini cha kufanya ili kuzuia hizo vitu vinne? Majibu yanajulikana. Punguza athari za dopamine na oxytocin. Acha kuongea naye mara kwa mara, acha kushare kila kitu mapema zaidi, yaani acha maswala yanitumie picha kumweleza kila kitu ambacho kiko ndani yako, acha kupanga future kabla hujamjua vizuri. Jambo namba B, tumia maono ya watu wa pembeni, marafiki na hata wazazi. Niamini mimi, a true friend anaweza kuona yafuatayo. Anajua leo yupo, kesho hayupo. Kwa kizungu tunasema inconsistency. Anaweza kutambua kwamba wewe unakuwa manipulated, yani unafanyishwa vitu ambavyo sio, unafanyishwa vitu ambavyo vinavuka mipaka yako. Anaweza kujua kwamba kuna imbalance ya aina fulani, kwamba unavyompenda wewe sivyo na shemeji yake anavyokupenda wewe. Lakini pia a true friend anagundua kwamba shemeji yake amezidisha excuses. Hapa ndipo tunasema a true friend atakwambia kwamba hapa kuna hatari kabla wewe mapenzi hajakuruhusu kuona. Sio kwamba anaufahamu moyo wake kuliko wewe, la, ni kwa sababu yeye hayuko katika emotional storm, yani yeye hajazama kimapenzi, kwa hiyo red flags zote anaziona. Sasa baada ya kuangalia hii video, unaamini nini katika mahusiano yako? Hisia zako, tabia za mtu, au ushauri wa watu unaowaamini? Andika hapo chini katika comment, ila pia kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo, kumbuka kulike, kumbuka kushare ili mwisho wa siku video iwafikie wadau kibao. Ni mimi Mr. Abdunnoor, tukutane katika video ijayo.